أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد أرسل لي أن الأكيا لارو لهز فضل أزل أربعة الصبر يخصم بريا Rayasan baharu dunia ilbani Allah subhanahu wa ta'ala Arbele abani ele kulam raja fanyu imtihani Hayi kiasi iman yahe Kulam raja fanyu imtihani awid zameni Hayi kiasi iman yahe Ame imtihani ka umid ziru li imtihani imitume Mitume aja dunia ilbani imtihani yoyo ka midziru Mana wakobubulwa wa ulawa Ini imani, ini derajat imani yau. Amma usmi Islamu, kulam doi fanyuwa imtihani, hai kiasi imani ya. Nani imtihani ya mwezingu ini, ima mwezingu fanyi imtihani ini, harwa umwindi waho, harwa isini ngozaho, mawadi, au hamu, huzuni, nungu isko tambishaho, harwa isini ngozaho. Au ima imtihani ini mwezingu fanyi harwa ifami yaho. O mana waho, mtumise waho, mana nyaho Zizo piyo jofa nishiana mdayahatu Ayy mtihani ya raro mwese ngo jofa nishiana mdayahatu Maliyaho Maliyaho ilu badelu iduma o badelu ilu nayo Mwese ngo jofa nishiana baya babu au tamu la mashaka Ujau zingamaniya au yakamiya Zizo piyo Zizo piyo mekobre zimtihani za Allah subhanahu wa ta'ala Na wasano zizo piyo zimtihani zizo risoka mba rizi sumirie bimana rizi stahamilie Kau istamilia, bahwa siya daraja ambilis Allah subhanahu wa ta'ala. Nagatikun bahwa istamilia, wakuna huya daraja. Di mana raya sabah? Harba is ayah zalizi zayisawo utukufu wa husumiria. Di ayah muslim subhanahu wa ta'ala is harba suratu Muhammad ayah talatini namuja ayah sahih namnaini. Ba'da a'udhu billahi minasyaitan rajim. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين يؤيلوا سورة محمد بمسيو اسم ولنبلونكم برسوف فيسان امتحان يسوف فيسان اكزامر ثم جربوني رم جربوني هرب امليانيو هرب سنغوزانيو رم جربوني هرب سماليزانيو رم جربوني هرب سفاميزانيو هم فيان امتحاني Nazo pio usom Islam usubiri. Mwana usubiri au si daraja. Ila kwa subiri au kuna hoya ile daraja ile bas. Mwezungu subhanahu wa ta'ala ayesa haba hadith al-qudsi mwezungu subhanahu wa ta'ala ayesa haina mdenba. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ma li'abdi al-mu'mini 'indi jazaa'un. ما لعبد المؤمن جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسب إلا الجنة يا ديدي بوشرنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تبارك وتعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه إذا قبضت صفيه من أهل الجنة ثم احتسبه إلا الجنة رواه البخاري يا ذات القدسي وزيك سبحانه وتعالى إيسا سار قمرد وحادث با كسنا مرموانو مؤمن بلزانو مرموانو مؤمن كسنا بلزانو زليبا وقاديس رزليبا وقاديس وما تجاتي مريو مناواه ممنا تجاتي مو مناواه أفو من قلوا Wanjwana dunia nunu Beashbada mungu liburu mangole asumiria hito mwoyo Asumiria imtihani lina ina mfanyi na mrengi obanahe afa Basa mtu mrumangu waja asumiria imtihani basi kasina zilibana Kasi lukama ni impevo Hani zilibana la simulimlipe Kasi lukama ni mtie harwa impevo Hayo ulumba asumiria imtihani lina mfanyi na mrengi ole mwanahe ole Ni hudi mradwe hadithi ba Ma li'abdi al-mu'min
kasina murumwangu mu'min indi belzangu wa mwezi ngujazahu nziliva idha khabattu Sofia katitu wakatitu mbati mrengea Sofia hul tundalahe umanawahe min ahli jana mengoni mwa watu wa dunia ni thumma ihtasabahu kisa ja subiria ibn mrengea umanawahe huo illa aljanna zilibazae madhabani sumrengea umanahe asubirie mtihaniyo zilibazae ni mpevo na mtu mpevo ni ya didilo bayan masahil Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha arba hadithi ya nyemba wakati tu kwa mwana wa Muislamu afu mwana wa Muislamu wakati tu kwa afu mwezi subhanahu wa ta'ala mwezi malaika zamba khabattu walad abdi idha mata waladul abdi qala Allah ta'ala li malaikati khabattu walad abdi katsoma mwana wa Muislamu afu basi mwezi subhanahu wa ta'ala mwezi malaika zamba hal bani mrenge mwana wa mrumangu ali mrengi roho ya umana wa mruma wangu wakadwe malaika soma mbia mwezi subhanahu wa ta'ala ba aina mrengi roho ya umana wa mruma wangu kadwe mwezi subhanahu wa ta'ala wa mbia zinezi malaika ba khabattum thamara tafuati ali bani mrengi litunda hali bani mrengi litunda la roho ya mruma wangu mrengi litunda la umana wa mruma wangu katos malaika somambia mwezi kwa naam wakati ule mwezi subhanahu wa ta'ala mwambia mwaye mwambia malaika ba famadha qala abdi mruma wangu arongwantini bo manai hapa mruma wangu arongwantro kontini bo mruma bo manai hapa ndo tunde rongo malaika somambia mwezi ngomba hamidaka wastarja au himidia ndo kama ndo mfanyayo wastarja arigia haho haurongwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun amani mtu islamu wa ikana mwana waho afu bada obojo msubiria mwezi kwa mtihani hiyo umwemidia mwezi ngu basi mtu mwondewo zilibazahe mwezi kwa mwezi malika ba ibnu li abdi baitan fil janna na mumundi na mumundi mrumangu na mumundi mrumangu oda kumpevoni na dagolo wasamuhu na mwile dagolo baita alhamdi dagola himida Islam akana mwana mwana yola mpia asumire mtihani ile basi wewe ndo ada kumpevoni na dagolo luka khaswa taljamtuko made afiwa na mwana asumire mtihani hiyo amwimi dia mwezingu alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun بس مزيو سبحانه وتعالى بس مريم بابن لعبد بيتا في الجنة نمون دي برمانه نمون دي برمانه نمرين يوم أنا واحد أفا نمون دي دعوم بقول نفس الوالد من غلبة وانك با واو وانا واني وانا وفوا تيتي نقولين بوا وفوا تيتي برسا كفر سباقو من ميتان بس وانا واني وانو كل ما نفهم تيتي وانو بولم تبي إبراهيم me Ibrahim ahwa hafadhi shay Qur'an man Islam de wana be Islam sin wana makafir wana wafawatiti wa hifawatiti barazaka para kabul wa kafar say mablu kabani wana no sipiono wala mtume Ibrahim ahwa hafadhi shay Qur'an bala wana wao watuja wa waje wa shifai wa baba wa mama wa shatari kiyama wa vi maji wa tumune maji na wana wao tena wao jua baba wali na mama wali dunia ni raha na wada wali wali dunia ni kwa zima na baba na mama wali mana wali wafa wa ina arba ya akhira kwa suwa jua baba wali na mama wali raha na wali wali dunia ni waishu na wama na maha kwa suwa ni wano suja wa tuja wa diriki wali wa baba na mama wa shanzari kiyama wa shifai wa diriki wa vina maji shanzari kiyama wa bangoni kiyama wadua na wali wadua fa watiti Mtume sallallahu alaihi wasallam akataenda aenda mira jana parsaba Mtume Ibrahim anawana tabali awa somesa wa hapa kwa Qur'an na tabali wale wana ali tiba wale de wana wa Islam wa fa wana tawadidi wale wana wa Islam wa fa wana tawadidi de Mtume Ibrahim aziae awa hapa kwa Qur'ani sikiega baba wako wa wadiriki ndo wadiriki wale baba na mama ushanzari kiyama basi mtu Islam kama dafidi wana mwana
Muslim wa filona munasubira imtiali yabweze nguyo amwimidia mweze arangwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun muzingwa mbezi malaika ba ibnu li amdi baitan fil janna mumundi murumangu da gombevoni na mulenda golo da gola himida walize mazamtume sallallahu alaihi wasallam wani bahigiri kiswa kiswa yigira soba korolo Abu Talha Abu Talha wonu hulu soba wa mtume Abu Talha akanamwa na kamwale Abu Talha akanamwa na kamwale basa Abu Talha wonu alawa fa msafara alawa ta ibalawa bali ule mwana ulafu ibafanya msafara ala kasi dagonia ere msafara ule mwana ule afu taja aziwa bole mtumshe wa ule mtumshe Abu Talha ambia ifamia emba gabasike mtu asobo wonzi ama akawasike mtu asobo wonzi atomwambia mtume wangu hadithi ni ngo mwana afuna mulishe diwamilishe ni mwambie mtume wangu welewa na namna hadi mwanafu ule mtumshe wa Abu Talha ambia ifamia emba gabasike mtu asobo wonzi atomwambia mtume wangu hadithi ni ngo mwana afu atampake kemba diwamilishe mtume wangu ni hadithi Wakati ule ule Abu Talha ala msafara aja wakati Abu Talha ala wa msafara na mwana isafu utajiwa wakati ule Abu Talha ala msafara wa msafara aja wakati ajar wa msafara ule mtumshe wa heule aja mregeleje shahula shahula mkamkurubia ni mkaribisha amba shahula ali amba na maji ano aja mfanya kula tungu ikabali yako mfanya yo mtumi wa heule Abu Talha Ya umji bidamfanya ita alala na wai alala na wai na mtumshe ule ukuleje mtumasha kama mbie mwana afu a acha mtukuru bishara muzi ambesha ulali ambamaji anoa mangalia ata fanya kakula ntungu ya umji bidom mtumio ita alala na wai tena ukuana latena na mtumme wae ukuleje na wakati walala ta Ivo ule mtumshe wakata amuna mtumshe wakata amuna Abu Talha mba Abu Talha isa akura Ali akura avumua Ivo ule achamwa mba Ivo asha simru minye Ivo marongo ziyange mba usona jeje La ujeli Ya koka mba Vwa wantu wazi wazimwa Vwa wantu wazimisiwa shundu shandu Mtu wazimwa shundu Mwenye wataja renge shundu shile Mwenye wa shata rike shushe shile Halwe Hali utumzia mba kutumbe shushe shile au utumbasu Ya yani yo Yani mba rongozi ya hikima Mba wataja Mba wataja mambi ole mtum shio mba Halwe usana jeje basan Neka Mba wantu wa razima mba hindu ya ndo razima shushe ndo shuto koshwati Mwenye wa shushe le ata Ajarike shushe Halwe wantu wa razima shushe le Halwe wato zie shushe mwenye ole Awato mregeze ole shushe Dabu utola mwamba Mtuwazi mwashuru mwenye wa shitahawa mwe wako mtumre gizasho mwenyewe Kakuyo mwena mwembewa basi mwana ule rakana waka mwadebani mwana ule afu Mwana watu ule wa mbisha wa ulawe mfeye msafara wa ende Yara msafara mwana ule afu Mwezi wa renge Arenge shundu shahe Tungule kutuali haka kailewa Hai Tungule mzaza buhasa Mzaza hasira abatuali haka be ifu ya mjata hasira tungulia ireta ayindiha mtume sallallahu alaihi wasallam rama mbiya mtume hadithi ili mbawani tili tika na mwana simdishi mwade tilata lejani na hii na hija tipasa mwana ula afu kutiregia mamahe wa mwana kana mbiya hadithi ili be ajani mbaya shaula rabu zitili anbama zitino anfanya kula ndugu ya hunfanya kula ya mtume tungu ya mtume mshina mtume wafanya na ajani fanya tasilata na wae Katu mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Talha mba arastumul layla halim limi ukuo bimana halim para na ukuo halu para na mtume shiwa ukuo Katu la Abu Talha amwambia mtume mba nam si para na wai silala na wai an bashahula tini al mamaji tino silala na wai zina mtume shiwa Kato mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Talha mba Allahumma barik lahuma mwezi wa barikishie wanwa wantu wano wa ili mbarikishie Abu Talha na mtume bimana tilia baraka mparano wa unu wa parana na ufunu
wakati ule ule kwenu ule kwenu asha miramwa na vale asha zemwa na mtu baba anu ule isafu banda ule asha hapa mwezi ngu asha haidia mtu meni mwezi ngu asha amruzuku meni ule mtu msio haba atona ule asha amruzuku mwana mtu baba mwenu ule asha zemwa na mtu baba ule wakati mwana mtu baba ule atwala abu tola mwambia mtu msio baba nifingi wa mwana ulu taumude na uha mtu ume nifingi wa mwana ulu tomuwa sulishie mtu ume Banda wapo ufinge na ntende vinga bangi zane ndio wakati zombo senda ho amtume ho wakati ule ule mzadze ule wa mwana wa mpigita mwana wa masulisha hamtume katanda masulisha mwana ule hamtume mtuma mwameba ama kashayo halu pingi ubingi shtoko ubingi shulu shtoko shonti babo katule mwana mwameba namu tamaradi sipingi ntende tiza wakati ule mtume sallallahu alaihi wasallam aregeze ntende zila sti hanyun hai Mwarenge tete zile bwe na zvinga ajasi hanyuna hai azitana azichapunya baba ajazito wakata azito zitende zile azrega si harwe hanyomwa na ule yai mare matukufu ya mtume ajarenge zitende ile ajanyuna hai azito hanyuna mtume si harwa azito harwe hanyia azitia umoni we hanyomwa na yomwa na ule azwala na mtumshe wa abatwa hauli Wakata zitie zitende zili haruwa ihanyomwa na ule Tumashare ngesha shahe zine ahiguru ahimsingazo Haruwa ihanyomwa na ule Angeye tendele isa msinga yomwa na ule umonuwa hanyo hata Bala umtume sallallahu alaihi wasallam ajamulia umwa na ule zina amwire Abdallah Mwana ule ajeru Abdallah Basu moja wa maswa moja mingunu wa maanswari Wa umtume sallallahu alaihi wasallam esnaba فرأيت تسعة أولاد كلهم قد قرأوا القرآن عن أولاد عبد الله المولود. أما من أولاد زوالا بعد يقول أفا من أولاد زوالا نمجم جوابا تولها من أولو أجا أجاوانا شيندا أنا جار تارين نمجمو أجا أجاوانا شيندا وقت أجا أجاوانا شيندا وانا أوو شيندا وكا وحفظوا القرآن Na wana walale, wala wali harbo mwana ule ajwala Na mdumje wa abatwala ha Ani yu lidu ya mtume awo, ani yu lidu ya mtume ni mtume awo melba Awo mbele ya mwezi mbarekeshe ndo lili mwana ule asha ajwala Mtume ule asha afu, wasubiri ya mtiani ya mwezi ngu Wala wu asha mira mwana wangi, mwana ule asha ajwala, mwana ule asha ajwala, asha tarani ya mtumu Aja aja wana shenda wana shenda wa utipi wa shenda wa hafadhi Qur'an na wana wala wa ndio mwana ule aja azwala daja aja wana wana aliwe yume ngol mando ngol bawasi wa masdam mursa ka smiru smiru imtihani ya mwezi dunia wa mtasumiria imtihani ya mwezi ngu mtastahamili wa ile baya dunia wa ali bana arba ya akhira Wele ba dunia wa narba ya akhira Me wol ba kiso yangi nye tsena, zama zam trume sallallahu alaihi wasallam, anu ba poroka mtrumshe, basi mtrumshe wunu, skumi wol ba soko mtrume, anam firi mtrumshe wunu, asilia, ake a usoni ba kaburi, a wambele ba kaburi, asilia usoni ba kaburi lebali, kato mtrume sallallahu alaihi wasallam, a wambia mtrumshe wunu ba, ittaqillaha wasbiri. Ewo benu nuli ya ombele ba kaburi nini mrie mwezi ngu usubirie mtihani ya upara ani subiria mrie mwezi ngu ole basi ni mwezi ngu la fanya usubirie mtihani ya mwezi ngu lika wadi ya mwezi ngu ufanyia yu ahore india mshuka madewa ahuliza ubago wakatule ole mwenu ule aromamba ilaika anni mba Mbantushia wa ndenza hao mbali, mbantushia wa ndenza hao Mbantushia wa ndenza hao, na mwenule wae Kamusho mbole mtume, mbantushia wa ndenza hao Mjolo pala nisilia, mbele kwa lkaburi la mtu wa ngunafa Mbani mba usnambia mba, nime usnambia nimriye mwezi ngu nisubirie Basi mbantushia wa ndenza hao, nila wa ndenza hao Na mwenule wae kana mama mbaba Mbantushia wa ndenza hao, mbewa wawotili wa parona na msibu wa unu Mshibaul ko para se dewa ulul para dewa basin bantu siwa neza. Wakatwe bwenu la jan bilamba innahu nabiba mtu la hambia mamuri mwezi ngusubiri ulile mtume
katuli boyula ya fazam shi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtume bali amarifu kwa bali takana ujue bado mtume sahujua bali mtume waone mtwale takana ujue bali mtume katuli mtume amwambia mwenu lemba innama sabru inda sadamati alula amba hakika subra hiyo mtasta subirie ustahimilie di harubu ingo ya handa ile via jihana le bado to ustahimilie usubirie tongo ile ani bali tongo ya hushidia do to kwa ustahimilie usubirie innama sa'in innama sabru hakika isibura bano tsawa inda sadamati alula di harubu ingo ya handa ile bali do subirie ye wawe bano subiro etwa bale no goza ja bale da esuka mo stahamini bale no goza ja bale tsomba usubirie zono woni beni mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala busi je ta ido ya ida ta stahamini ya stahamini ya jeli bale kema ja wale lazimu kama usto stahamini bawo bano subire tso hawo bas me ngoni me mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala anta mawali lazani ta ba mawali mana bali mawali ya naombi ba mawali ba mrudi ajita sio mawali ali ambara mru ba mawali bolo jita sio mawali ali ya hufara ile sigar ba imtihani mando bolo ba wa hizi fanya duniani bani bo jwa ba uzorede ya mwali bandron zabali ziwa ba uzo imozi fanya au bo uzorede ya mwali jwa ba tan leo mawadi rika pa dia ya zuma wadi asida uja mtwa uja ule mtwa aja bawaya kula mtu mshi asida na kula mtwa ta moja mpara wadi hari wa wadi wewe wewe mtihani ya mwezi au wenda jitashie ajali iko singia wewe mtihani ya mwezi iko singia ba wenda jitashie ajali au leo matani rojo feneba ile siga zi sigari zini ndogo ile baliza kabisa wanadamu duniani hawengi sio wanadamu duniani hawengi paramrumba waye asivura siga hata asivura msi hata wakati pio ta kasila shundu kasila wakati pio siga teje manga mita ni manga mita babu waye arandishi ya mwadi haba mwadi haba mwadi yu mdini mtiani ya mwezi ngu awe na jitashia yu singia mwe na jitashia yeti singia mwe mtiani ya Allah subhanahu wa ta'ala mawadi ya hupara mba yu ni ikudra mwezi ngu ni hai kudra mwezi ngu yu ni ingia mwe mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala mi wadi wa uzungu haa Islamu sallallahu alaihi wasallam sura sema msijangamize oh ndore nge sembio mjangamiza hapo ah ajo kisingia utoa na muji hafadhi wewe mwezi kwa hafadhi ile kwa uji lishu zungwa ujo zungwa ndio kwa sababu mjangamiza mwezi kwa kwa yeye atu hafadhi mwezi kwa sababu kana kana hafadhi maana mwezi kwa ubanki ni basi sema sa mtume sallallahu alaihi wasallam wa kasaba qurbul ba ibnu abbas radhiyallahu anhuma Ibn Abbas hunu Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma ras Ibn Abbas hunu esku mengon ba suka par sabar ngulan ba anta ibn abi rabah kato ibn abbas ta mambi anta ibn rabah ba ala urika mraatan min ahli aljanna halinti swaje simjumje mengon ngalinti swaje simjumje ba mtumje ube ngono ba mtu ashwa mpevoni rilo na dunia ndani ala uriga imra'atan min ahli aljanna halit suhanyese mtumje ba mtumje ursesh na wewe ba na wewe ngono ba mtu ashwa mpevoni wakati wao sawa ba ularo ngono kanto ablu abi rabia mambia ibn abbas mbabala nambia mtumje ule ba sesh na wewe ngono ba mtu ashwa mpevoni ni mjue وقد ابن عباس رضي الله عنهما امام بيا وصحابه هذه المراه السوداء نمتمشو مدونو تمشابه بنونو نامبيو نمتمشو مدونو كتيدي نمتمشو مدونو بني مدونو انو نمتمشابه بنيو ما نمتمشو مدونو امجدي امتومه صلى الله عليه وسلم كتمجدي امتومه صلى الله عليه وسلم ارمم بيامتومه با inni usra'u wa inni atakashafu inni usra'u
wenu lile mwambia mtume wenu namjilia mtume anamwambia mtume ba inni usra'u wa inni atakashaf wenu kata mjilia mtume anamwambia mtume ba wami humgia wami huzia wami ujidwa nau na kifafa ani usra'u wami ujidwa na kifafa wenu namwambia mtume ama mna wewe ana mshida mtume mama mtume mba wamujidwa na kifafa na kifafa ya injili yezingozo nsua ana watu unaona wadziwadzi yangu watu unaona yao rawa yangu wamnu mtume Islam amjidwa mtume mama mba wamujidwa na kifafa wadu kifafa wale wale wa injili ya zingozo nsua wanata moyonona basi niombia dua msingwa ndio unono wakati ule ule wani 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 wa kifafa wani wani mtuwa de lemba unu wa de mfia unu wa de wa hali kifafa na woke sinda uyo so kapa la lejeba hindi zantro kapa la simu kama rezi juwe haruwa utuwa mimu awa haruwa imedicine la jini za simu kwenye juwe kama rezi juwe mba wale wadu wa kifafa ule ule kwa utumpia wadu wa kifafa yoro mula shizungu epilepsi wadu wa kifafa ule ule kwa utumpia ini damu iko mbayo yo kaharba iseru ya mwanadamu damu yafa de parsa wakati je voya hiji manifeste ja ya hiji de ule tuwa ndo tumpio kesemba mtu wa de ule mana asuidia uza masafira sura kwa mbila mbaa wale mtu alona kifafa rumba mozi bali asifanye zi mtarukwa yale bale rumba tushia mana na ikaa Yesu zibali sosudeli ule ni humgia mtu wadole humgia mtu zotamu Jadi kan bapak lu, waduh suka bau nungkia. Mana bapak tua muka manis serat par samru. Monsia lu nak waduh level asalnya masuk ke monsia. Mau rezam mohon wali cerita mohon wang wali. Ibu istwa saya cerita mana daripada ibu lu istwa cerita mana monsia. Mana istwa saya mau rezam monsia. Atau cari barang mau bela pasu istwa apa? Nenek kau sih beli bapu. Bapu kami itu tiada lu istwa. Bau nak kamu tua lu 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 harba waduh lu muzid ya epilepsi ni. Waduh kipa kau muzid ya mulu. Mtu ole harwa moro mtu mteja mtu mtegeleza mtu harwa moro harwa danger mtu harwa danger harwa majuto shino mtu harwa majer mtu harwa majer bali usimlisha hapa wa imlisha hapo babu wa dhamana wa ovo kwa muani kwa kwa mui wa dhamana ni roho ya dada basi wale wa kifafa wao epilepsi epilepsi ni onu wale kwa bali mwanadamu akauharwa iserbo imma mwanadamu nu wa ungiashe damu nina mna ingia arwa istori ingia mtu arwa uongo wakati zwe mwa wanadamu ni are mwanzo mashitwa ni ure mwango ni shitwa ni apostuli shoku ile wakati damu yu lawari shoku ile wasilishe damu ile arwa servo yu ya hana endo ngea vile kama mtu are mashundu ure mwamiri igongo wa ushu mashitwa ni yu shokiri damu yu ingia arwa servo ure mwafalasi ya kiri mkia hane ingia arwa servo au mtu apuha arwa ishi upuha arwa ishitwa ure memale ishitwa damu yo jongiar be servo damu yongiar be servo le perso ka tibu e se himan peste hale wa dole mgiam ndu mdu mo moti mtu hi tata no mgiam ndu mdu jo fanya tini 5 minutes ya uta 10 minutes mo moti tata tata na mara nyingi sina wakati mba wa dole mjili ya mdu ulimi mtu tata mtu to ulimi wa mtu ula to aina ta to ulimi bale mtu katia ba usti usti sha umzi wa mtu sha asisi nukua usirenge nguo usirenga nguo umtiyo hanyoni umzi mara aito aibwa aito limi wojo do aito limi wojo be hanyo aduko limi wa hole bose nga shudu mori mwiri au shudu shampira umti hanyoni bale umbuloge gas bay hanyoni sibali au rege wo umti hanyoni bale hanyoni sibali ele bara za do ko limi bala wo adole wa wa dole wa wa ta uisa wo kunya wo fanya zaidi ya 5 minutes au 10 minutes alisi al maximum tsweta ta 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 banda bo wa de ule jo mla wa ndo za wa kamori wo ja ja ala muha ya kile regia be regia kile regia bale wo shu wo shu suka wo shu suka na wa dwa shitwa wo wa ndo shu konze shitwa wo ita be shitwa ta wa de onoro ngolo wa dwa kifa fa ulo ko tumpia lazim kwa marani ba ile damu yangia ibaraya yor be servo arba wongo yani yangia be servo de perso ka de buye je ya hiji hiji manifeste na mnele hale wa dole mdungu wa mdungu imma mtware mwa mwiri stwani au ngode au fataska au apu haishi twa au parasho bwa arba shitu au bale mtu adzwa do bale ulakorenga mtu mtu ile bale korenga bale au ngeshina mne shitwa
dangwile ngerwe serbo biola dole ko tumpia hamasuzi waleke tumpia hamtumba ukomia mtu lalo na wado ndio woko tumpia yoko woko tumpia haina mnayo ganizo tikweni yone medicine ne dianye sa mtumba acha jwe so mi zaidi zaidi na ngerwe internet angie epilepsie a jwe ba ati hanget epilepsie harba yitini harba internet ya so le jwa plus longo idamu yuna mna ingi awar ba banara awar ba maji awar ba moro awar ba danje ni wode wanu mamara nyingi umjidio wanu yon ni mamba wantu wengi mashabiki wengi wakaonao wadwa kipapa onwoka wani wo wani woka dungu esharaka be wofana haraka mashabiki wengi wakaonao wao woka dungu esharaka wa majority wengi wo ufa manje wadole ndo para mtu arwa maji bale baso wanata mwamlisha hapo umpara arwa mira kwa hapo umpara arba moro bas afu bas benunu amjidia mtume sallallahu alaihi wasallam ajamwambia mtume mba inni usra bawami inni usra wami unjidia kifa famu wami unjidia wade wakifa kwa unjidia wa inni atakashafu na wami wadono unjidia wa mutwe nguo yani so unjuha basi ni ombi yatu wa mwezi ngwa nambe unono ombi yatu wa mwezi ngu anbe unono wakati mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwenu ule ba bulishia in shiiti sabarti walaka aljanna nikaushindi subiria na wona impego ano subire mtiani ya mwezi ngwa hubayo alipo wadeo subire mtiani ya mwezi ngwa hubayo na wona impego ndio ana mtume amwambia ya bili mtume wa memba wa inshiiti na ikaw ustaha da'utu Allah ta'ala an yuafiki na ikaw ustaha ntumilento miyamweze mweze ngo ahu ahupe unono wa mtume amtawa amwambia mashwara mbeye ashwara lana mtume wa memba na ikaw ustaha na ikaw uvenze subiri mtihaniyo mweze ngo ahupaye na wone mpevu ashwara la bili mtume wa memba na ikaw uvenze nso miyamwezi ngumwezi ngwa hube ahube isi hanje miyamwezi ngwa hube unonoani ahube ahubonese kato mwelula mwembe mwemba aspiri ni subiria nike na wane na minu jembe voni ni subiria nike na wane na minu jembe voni bebo ntoko nukutawo na ntoko zima mtume amambia wadono injili ya ingoyo nsu hawa nadamu hainone waziwa ziyangu hainone ya aura yangu basi nombia duwa mwezi ngwa njene wadwa himoni injili ya usinjilie wanata kwa hinona hii basi wadeunu wako mjilia mwenunu wadeunu mba isa aswali ajisitiri kwa wadeunu jo mjilia basi nukuzani zisa wale afrika tatu wale tata ako swali ya isa kwa wadeunu jo mjilia bale mbapo ako sitiri ha ni mana vane mingono ba mawade ba mawade mamo yoyo kasaba mwesti mwa subhana wa tala na mtu mpumbevo ee mawade ya mwesti subhana wa tala ahujali mba ahubeleshi ya chete mawade wa ya taha mwenyewe de mawadi mwezi wa hobelesha be mtihani amma mawadi wa kusudia mi haya ni mawadi ile mawadi wa cha amansu ina ubandina ndoko za haram wewe kasingia hiyo pia mikono ya mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kao hiyo mikono kwa mtihani ya barista wa siri msubira Allah subhanahu wa ta'ala rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين